Tunyataka neroboti yechiruaguru echo chiaba chana kigwa a seskuru yoboroso ya nyakeyo yego toke meye wodi ya Moticho bunge ya South Mugirango meye county ya Kisii somo yiga omanya kenimu na Donya Charity Mission yorense yomo jumbe buwa wangine county ya Kisii Dorice Donya aburi ase aire merobiro yogo sirabalia vare noko gania ukwa na kire kyo Donya niga kire chiburaguru echo na watayababuna na achi koke andara wikirania emiremo yae wikiranu kwa enda kia ege kore kyo Sub County Police Commander Laban Omol nigo atebiru na baliyawa ikirania ya kore kyo wabekiru biyara chinga kyo botuki buwa chakiwe. Ulikitu Ruth Kemunto ni auto chakiria etaya chinsevira ne roboti kuruwa se sub county yo ya etago e county ya Kisii. Na se eskuru yoboroso ya nyakeyo yogo toka imeye ward ya Moticho ebunge ya South Mugirango imeye county ya Kisii. Inse ye kiombigi ya Donya Charity Mission ekikura wanumu women rep we county ya Kisii umusubati Donya Dorice. Se kirenga kia heke nenu kusira bali bonsi bali noko kani ya we chingencho au au. Emambi ya lero ni umusubati Donya Dorice ara umu ye kabu kwena na chiwilcha wuchia ase abantubali pamenyete nobolema. Imeye bunge yu ya South Mugirango. Chiburaburu ni kuchaba chiko ene kiwa asumo yego yu asaba ntabange baba kutikiru wa chingo machi ntindi. But people living with disability wako 90. So tulukuja kuwapatia ma tricycles na wheelchairs. Na kuna wale wengine pia huwa hawana vitu za kutumia. Kufika huko. Mawe zikaanza kurushwa. Korengana na kirolini kubaikirana ase skuru yoboroso ilikonyora oboko nyubu. Ase chiburaburu wecho chabachiko ene kiwange ntoponu giatikina abanta wangibali nechingo machintindi. Anena baliba menye tino bolema ase boigo bababa kukikiria ege kule kina kubuli ya bonsi baliba ikirania eke wekyo. Kuimukili kwa hige tambo kiru ege tindi kiri chiko. Nimekuja hapa katika Nyakeyo Primary School nipate kusaidiwa na wheelchair ama baiskeli ya mlemavu atupate kutumia kutembea nayo. Lakini vile tumefika hapa kumekuwa na mvurugano, hatujakuwa na amani ili tusaidiwe na mama county. Kwa hii kitendo kimetendeka katika Nyakeyo Primary School ya kupiga walemavu sasa natakana wapatiwe viti wheelchairs na mama Tonya. Ni makoso kubwa sana. Karona ika na nyorumu heshimiwa Tonya toto okosoa ekeraswa bona abantu amachangiria ataka kuruta magena. Kwene kike kole kyo sub county commander bwetago omanyekanite muna Laban Omol. Nigo ate babuna nigo abakagiro bande babere bakube kubyara ilikuimukirwa egitambo kirege tindikeli chiko. Asame nta kote babuna bonsi bari bekirania ege kole kigamba chikuimukirwa egitambo kiru kieli chiko. Managed to address the situation. There are goons, which are also well known within our area. They came, pulled down the tents, but we managed to arrest some who are now in the cells, pending to be charged before court. Onsi kianda ikomini ko women rep we county ya Kisii amenta ko tebabuna. Na chiko yandera ko kolera abana inchi emerimo elibabete bako mchora anyale ko baga ko bakolera. Kufanya kazi Kisii lazima nitaendelea kufanya. So tunaendelea tena juu I have more boreholes to launch. Kuna vitu mingi, hizi wheelchairs ni mingi sana, nitaendelea kuzipeana. So ni nyinyi mpange tu vile mtaona, but I must go out, I must work for the people, I must move around the county. Kuripoteri ya igetaseni geta ya TV, kuruwa seskuru yoboroso ya nyakeyo, iyo gotoka imeye ward ya Moticho, ebunge ya South Mugirango, imeye county ya Kisii. Incho ni gonguru kwa Ruth Kemuntom.